Hi, what's up guys, welcome to Mpopoa. My name is David Ochieng and I'm the person behind the channel Home of Lyrics. Mimi nimekuwa nikiwacreate hizo lyrics zote kwa hiyo channel ya Home of Lyrics. And so today I've decided to make a very difficult decision in my life. I know wengine mlikuwa mnapenda lyrics zangu kuzitazama, but nimeamua kumonetize my channel because lyrics production wasn't monetized because of the copyright issues. And so now I've decided to change my channel, nianze ku create content ambayo nitaweza ku monetize content yangu. So nitatafuta content ambayo najua itabamba nyote, so that me pia can naweza kuwa na income, because siwezi kuwa nafanya kitu siku zote ambapo sipati kitu na penye economy iko. Economy ni mbaya sasa hii. And as you know, a man must eat. So my channel inaenda kubadilisha jina from Home of Lyrics to Pedeshe Kijana, Pedeshe Kijana. So my channel from a few days ambazo zinakuja itakuwa tena ukisearch Home of Lyrics au ipati, utakuwa unaipata kama Pedeshe Kijana. I know nitakuwa nimekwaza wakwaza most of you, pia mimi nyuma, but I don't have otherwise. Itabidi tu. So I hope content yenye nita create itaweza kuwabamba nyote. Please, naomba mfike tu, nikianza ku create tuongezeni views, likes, subscribe pale. Yeah, I love you all.